maisha yangu yamekuwa yakitegemea bahari. Bahari ambayo nimerithi kutoka kwa baba yangu. Bahari kwangu ni kama dawa kwa wanadamu wengine. Ni sehemu ya kuvuna mali. Sasa shida ya mzee Chandi hataki kusikia swala la kuuza samaki. Sio mchawi. Sawa, na ikawe heri hiyo ndoa. Jana watu wamekosa samaki. Kwa nini walikosa samaki? Samaki hakuna kabisa baharini.